Lakini kusikia pia hapa Kenya Memories ni jina kubwa. Hiyo ni kama lawa. Miaka kama soz na kama naweza takawasiwa na sikiza ngoma zangu. Wala senyo wajabwa kufesti kiberetu ya sahi. Wajue venye kiberetu ya sahi ilikuwa. Na beg God please nisaidie ni buy bands na at least niandikie ma CDs. Juu meaning black nigga nigga meaning black. He's a recording artist and tukenda kwenye cypher. Sidhani kama kwa mtu ambaye anaweza kusoma na virus kwa sahi katika Kenyan hip hop. Hii media ya Kenya inacheza jina. Haichezi. Echezi message jamani. Saini kwa tia chaika, jaja mehongwa. Palines kwa kisho manzeka. Sineza kakujita ras. Kupanda stage wa sanambia, kijana umevai. So ni kazi mix zote kakua vai, ras. So jaji na prosecutor wote walihongwa. Wakajaza jaza mafail, alafu nyunda ikagongwa. Ilikuwa robbery walibasifuria na kisu. Ika turn to robbery with violence at alibasifuria kitumia kisu. Nikibonga unajua that's Kibera talking. Ukiona nikitembea tao unajua that's Kibera walking. Ukiona nikicheka kidogo that's Kibera joking. Cheki hadi mtu anshengwa sio nita Kibera nigga. Hustlers kwizi mtu anishaga paka magold digger. Rapa ningekuwa majumi ndo ningekuwa jiga.